بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعم بالشكر نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه النفوس البتاء عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بداية أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tukiwa tunaangazia maisha ya kaburini kupitia sunna za bwanamtume muhamadi salillahu alaihi wa alihi wasalama pamoja na watu wa nyumbani kwake wanaelezeaje kuhusiana na maisha ya baada ya maisha haya ya dunia na bila shaka ndugu zangu waislamu katika mazungumzo yetu yaliyopita tuliangalia maisha ya baada ya maisha hayo ya dunia au maisha ya ulimwengu wa barzakhi kwa mjibu wa maneno matukufu ya mwenyezimungu subhanahu wataala lakini hayo yote tuliyaona katika ile aya ambayo mwenyezi mungu subhanahu wataala aliileta ndani ya qurani lakini akitufahamisha kwamba haya ni maneno ambayo yatasemwa na wale ambao walikuwa wanapinga siku ya kiama kwanza walikuwa wanapinga kwamba hakuna maisha baada ya maisha haya ya dunia ima yawe ni maisha ya ulimwengu wa barzakhi au yawe ni maisha ya, ya siku ya kiama yaani ya ulimwengu lakhira maisha ambayo sasa wataishi milele na milele tukaona aya mwenyezimungu subhanahu wataala ambayo ilituelezea kwamba wao watakiri kwamba wamefiishwa mara mbili na wamehuishwa mara mbili sasa kwa hayo yote ya allah tunakuomba ima utusamehe au uturudishe duniani tuweze kufanya matendo mazuri na mema ili tuwepokane na, na adhabu ambayo tunaiona kwanza kwa sababu walitangulia kuipata adhabu katika makaburi yao wakaona hiyo adhabu na ukiwa kaburini unaona unaelekea wapi katika ulimwengu wa akhira katika siku ya ufufuo wewe unakuwa unajua unakwenda sehemu gani yani kana kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala ndani ya kaburi eh, kaburi yako anakuletea kioo kiasi kwamba unaona au kwa, kwa sasa hivi tunasema kwamba anakuwekea video unaona mkanda mzima kwamba wewe unaelekea wapi kwa hiyo walipofika mbele ya mwenyezimungu subhanahu wataala wakamwambia kwa huruma umetufisha mara mbili mara ya kwanza nikaelezea kwamba ni pale ambapo waliwafisha kutoka katika maisha haya ya dunia na, kawai, na wakaingia katika maisha ya kaburini au ya barzakhi kisha mwenyezimungu subhanahu wa taala pale atakapoamrisha malaika wapige filimbi ya kwanza watu wote wakafa ambao wako mbinguni na ardhini sasa na wale ambao watakuwa katika ulimwengu wa barzakhi na wao watakufa sasa huku ni kufa kwa pili sasa itapigwa filimbi nyingine ambayo sasa watu wote watafufuka wakielekea kwa mwenyezimungu subhanahu wataala sasa watakapofika mbele ya mwenyezi mungu subhanahu wataala ndipo watasema kwamba n yani mwenyezimungu baada ya kuthibitisha uovu wao na makosa yao kutokana na kile ambacho walikuwa na kipinga basi ndo watakuwa wata na maneno laini ya kumuomba ya allah umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili sasa nije kwamba amewahuisha mara mbili wapi mara ya kwanza ni pale walipokufa wakaingia katika makaburi yao katika ulimwengu wa barzakhi pale walikaa maisha ya barzakhi ima yawe ni maisha mazuri kutokana na matendo yao au yawe ni maisha mabaya vile vile kutokana na matendo yao lakini mwenyezimungu subhanahu wataala pale atakapoamrisha kwamba ipigwe filimbi ya kwanza basi watakufa na atakapoamrisha ipigwe filimbi ya pili watafufuka sasa huu ni ufufuo wa mara ya pili na hapa ndipo watakapoelekea kwa mola wao ili waweze kuhesabiwa kwa hiyo wamefishwa mara mbili na wamefufuliwa mara mbili sasa haya yote watayazungumza mbele ya mwenyezimungu subhanahu wataala yani bilutfin yani watazungumza kwa ulaini ili mwenyezimungu aweze kuwarudisha katika maisha ya dunia au maisha mengine ilmradi waweze kutenda maisha waweze kutenda matendo mazuri kama walivyosema kwamba. kwamba fahal ila khuruji min sabili yani wanaomba waweze kupatiwa makhraj namna gani waweze wakajitoa katika adhabu hii na wakarudi katika maisha ya dunia na kutenda matendo mema lakini aya zinaendelea zinaonyesha kwamba mwenyezimungu anajua kwamba lau nyinyi mkirudishwa katika maisha ya dunia mta, mtarudi vile vile mlivyokuwa hamtotenda matendo mazuri kwa hiyo hapa mwenyezimungu hatotoa ruhusa yoyote na uliyoyafanya ndiyo hayo hayo kwa hiyo ndugu zangu waislamu tufanye matendo mazuri kabla hatujakata roho maana baada ya kukata roho hakuna kurudishwa katika ulimwengu wa dunia sasa sasa ndugu yangu mwislamu twende tuangalie riwaya zinasemaje kuhusiana na maisha haya ya كابوريني. ألوليزوا الإمام الصادق عليه السلام. الإمام الصادق عليه السلام عندما سئل عن أرواح المؤمنين فقال بين الألبو لوزة كنا كروح ومؤمنين إنك واجه الإمام أليس في حجرات في الجنة قام واو wako katika vyumba ndani ya pepo yakuluna min taamiha kwamba wanakula chakula cha peponi wayashrabuna min sharabiha na wanakunywa katika vinywaji vya peponi waya, wayakuluna na wanasema rabbana atim lana alsaa wa anjiz waatana kwamba ya allah ewe mola wetu tunakuomba utimize saa utimize siku ya hesabu kwetu ili utupe yale ambayo umetuahidi sasa angalia ndugu yangu mwislamu kwamba kuanzia mwanzo wa riwaya alimamu anasema kwamba roho za waumini zipo ndani ya vyumba peponi zinakula kila kitu min taamiha na kunywa vile vinywaji vya peponi lakini tunakuja kutambua kwamba malengo na makusudio ya alimamu sadiki ni kwamba ni maisha ya barzakhi hapa anairizia maisha ya barzakhi natbn mimi nishawahi kusema kwamba maisha ya barzakhi ni kama maisha ya peponi ni kama maisha ya peponi yani si maisha ya peponi bali ni mwanzo wa maisha mazuri kwa yule aliyetenda matendo mazuri na ni mwanzo wa maisha mabaya na machafu kwa yule ambaye alitenda matendo maovu kwa hiyo alimamu anasema kwamba walewema wakiingia katika maisha ya barzakhi yaani kana kwamba wako ndani ya pepo ile ya akhira sasa kutokana na yale ambayo watayakuta katika ulimwengu wa barzakhi yatakuwa ni mazuri yakiwa yanatoa tabir na yanaashiria kwamba wanakokwenda ni mahala salama na ni mahala bora kutokana na matendo walioyatenda lakini wale watu waovu alimamu taban atakuja kutupa hadithi kuhusiana na watu waovu kilikuwa ni kipande cha kwanza kuhusiana na watu wema sasa wao wanasema kwamba rabbana atimm lana saa kwamba tukamilishie kwetu au fanya haraka au tufanyie haraka utuletee siku ya ufufuo ili utupe yale ambayo umetuahidi sasa wakati gani mwenyezimungu amewaahidi au wapi mwenyezimungu anawaahidi tuje ndani ya qurani mungu subhanahu wataala anasema inna allaha yudkhilu ladhina amanuu wacamilu salihati jannatin tajri min tahtiha alanhar kwamba mwenyezimungu atawaingiza wale ambao wameamini na wakatenda matendo mazuri atawaingiza wapi atawaingiza katika pepo katika mabustani ambayo hayo mabustani chini yake kunapita mito ha? Ali maula. Ali maula. katika aya nyingine kwamba hiyo mito ni daimani si kwamba itakauka au kuna mda wataingizwa au watolewe hapana wakishaingia ukiingia ndani ya pepo hakuna kutolewa na ukiingia ndani ya jahannam hakuna kutolewa sasa hii ni ahadi ambayo mwenyezimungu amewaahidi wale ambao wametenda matendo mazuri lakini ahadi nyingine tobani aya hii inapatikana katika suratu muhamadi aya ya kumi na mbili ahadi nyingine iko hapo hapo katika suratu muhamadi aya ya kumi na tano mwenyezimungu anawaambia wale ambao wametenda matendo mazuri kwamba mathalu ljannati lati wuida lmutakuna kwamba mfano wa pepo ambao wameahidiwa me, wa wamchao mwenyezimungu subhanahu wataala wuida lmutaqina na kule wanasema anjiz ma waadtana kwa hiyo mwenyezi mungu amewaahidi pepo kwa hiyo ile pepo ya kaburini si kwamba ni ile pepo ambayo taweza tukasema kwamba ni original hii pepo ya kaburini ni shabihi inashabihiana na ile pepo lakini bila shaka kwamba yale ambayo yanapatikana katika ile pepo yenyewe si kwamba yote yanapatikana katika hii pepo ya maisha ya barzakhi lakini bila shaka ni mwanzo wa kuyaelekea yale maisha ambayo ni ya milele kwa hiyo ndugu zangu waislamu mwenyezimungu amewaahidi waumini kuwapa pepo na katika aya hii mwenyezimungu anaelezea anataja aina nne za mito ambazo amewaahidi wale ambao wataingia ndani ya pepo anasema katika hiyo pepo fiha anharu mimain ghairi asin kwamba ndani ya pepo hiyo kuna mito na natba siyo nahar hapa anataja anhar kuna aina ya mito au kuna mito mbalimbali mbali, na hiyo mito ambayo imejaa maji na hayo maji ambayo hajawahi kubadilika pamoja na kuwa kwamba hiyo mito itakaa miaka mingi natabani sote tunajua kwamba kitu kikikaa miaka mingi kinabadilika lakini hiyo mito itakaa miaka mingi haitobadilika yale maji yatabaki ni maji yenye orijino ya kuvutia anaendelea kusema wa anharu min labani lamyataghayar taamu na vile vile kuna mito mingine ya maziwa na hiyo mito ya maziwa si kwamba ni kama haya maziwa kwamba ume umekamua umeaweka yamekaa mda yameoza yametoa harufu mbaya umemwaga hapana kwa hiyo ile landha imebadilika hapana bali hayo ni, mazi, ni, ni, mito, ni mito ya maziwa ambayo maziwa yake yani hajawahi kubadilika na wala hayatobadilika na anaendelea kusema waanharu min khamri ladhati lisharibin kwamba na kuna mito ya pombe ambayo inalaza kwa yule ambaye atakuwa anakunywa lakini hapa ndugu yangu mwislamu limetumika neno pombe usidhani kwamba ni hii pombe ya dunia ha? ndiyo vimeshirikiana katika jina lakini hiyo pombe hiyo mito ya pombe usija ukasema kwamba waislamu kumbe qurani yao inataja pombe kwa nini wasinywe pombe mwenyezi mungu anasema uh, waanharu min khamrin min ladhati lisharibin kwamba hiyo mito ina ladha kwa yule mwenye kuyen, mwenye kuitumia mwenye kunywa ile pombe lakini hii pombe ya dunia ndugu yangu muislamu kwanza ukiinywa unakuwa kama kicha kwa sababu inaondoa akili ukinywa hiyo pombe unadhoofika mwili tunaona watu ambao nakunywa pombe kwamba wanadhoofika mwili lakini kuna madhara mengine inaharibu utumbo na kadhalika sasa na hii ambayo anaielezea mwenyezimungu subhanahu wataala kwamba ladha lisharibin ni ni pombe ambayo ina ladha ni pombe ambayo inapelekea kuwa na nashat na uchangamufu ni pombe ambayo inapelekea kuwa na akili ni pombe ambayo inapelekea kupona ni pombe ambayo huwezi ukapata maradhi kwa sababu uko ndani ya moto wa jahannam amla la wewe uko ndani ya pepo ama yawe maji toban yawe maji ambayo tunayatumia katika dunia hii na sisi tukiyatumia ni mazuri ni salimu kwetu lakini yakiwa ndani ya moto wa jahannam sio maji tena toban ishtirak filma yameshirikiana katika jina la maji lakini yakiwa ni maji ambayo tutakuja kuona kwamba yale maji ambayo watakuwa wanakunywa watu wa motoni yatakuwa na madhara kwa hiyo ni tofauti na maji haya ya dunia hivyo hivyo na pombe usija ukadhani kwamba mwenyezimungu akitaja pombe ya peponi kwamba ni sawasawa na pombe ya hapa duniani ile pombe ya akhira ina maana yake na hii ni haramu kwanza haina hata uhusiano na hiyo ambayo ni pombe ya akhira nt mambo mengine ya akhira ni mambo ambayo kutokana na lugha zetu na ufahamu wetu basi mwenyezimungu anayelezea hayo mambo ya peponi kutokana na ufahamu wetu lakini lau angeyataja kutokana na ulimwengu ulivyo ulimwengu wa pepo ulivyo hatutoweza au tusingeweza kuelewa kutokana na kwamba sisi tuko katika ulimwengu wa dunia na ule ni ulimwengu mwingine na anachokizungumza mwenyezi mungu anazungumzia ulimwengu mwingine kwa hiyo wale ambao wataingia peponi ahadi yao ambayo mwenyezimungu amewaahidi ni hii mito lakini kuna mto mwingine wa nne wa anharun min asalin musafa kwamba na kuna mito ambayo ni ya ni asali ambayo ni safi lakini mwenyezi mungu akasema walahum fiha min kuli thamarat wa maghfiratun min rabihim vile, vile watakuwa na matunda ndani ya pepo hiyo na watakuwa na maghfira ya mwenyezimungu subhanahu wataala sasa hii ni ahadi ambayo mwenyezi mungu ameitoa kwa wale ambao wataingia peponi ama alimamu asadiq aliulizwa tena wasuila an arwahi lmushrikin akaulizwa kunako hizi roho za watu ambao ni washiriki waovu faqala alimamu akasema finnar yuadhabun kwamba hao wako ndani ya moto wa jahannam yuadhabuna yaquluna la taum lana saa au la tuqim lana saa wala tunjiz lana ma watana wa kwamba tunakuomba tukaye katika maisha haya ya tabu na shida lakini kutokana na mkanda wanaouona kwamba maisha ya akhira baada ya ufufuo yatakuwa ni makali zaidi sasa wanamuomba mwenyezimungu subhanahu wataala kwamba asiwafufue kwa sababu katika barzakhi pale wanaishi katika maisha ya taabuu na shida na adhabu kwa sababu wanasema, fi nar yuadhabuna kwamba wako ndani ya moto wanaadhibiwa kisha wanasema kwamba ya allah tunakuomba kiama kisisimame walau tubaki katika maisha haya ha, ili usija ukatupa yale ambayo umetoahidi wapi mwenyezimungu amewaahidi mwenyezimungu subhanahu wa vile vile katika aya hii ambayo tulikuwa na tunaisoma na katika suratu muhammadi mwenyezimungu anasema kwamba kaman huwa khalidun fi nar wasuku maan hamima faqataa amaahum kwamba ameelezea zile neema tulizozielezea akasema sasa hawawezi kuwa sawa yule ambaye ataingia peponi akawa sawa na yule ambaye ataingia ndani ya moto wa jahannam kwa sababu sehemu hiyo ya jahannam ataishi milele na milele na si hivyo tu wasukuu maan hamima kwamba watakuwa wananywesha ma, maji ambayo yana moto maji ambayo yamechemshwa maji ambayo ukianywa yanaunguza kila kitu kuanzia mdomoni lakini yakifika tumboni basi utumbo haupo tena lakini si kwamba wanakufa ha, kwa sababu hakuna kifo tena ndugu yangu maislamu kifo kimeishia duniani kwa hiyo hayo yote ni adhabu wanapewa wanaungua utumbo wao wanaungua koo zao wanaungua kila kitu na hapa mwenyezi mungu anasema wasukuu si kwamba ni wao wenyewe wanajisevia wanaji, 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 wanaji kwamba wanachukua wanakunywa la bali kuna malaika ambao wanachukua yale maji wanawaingiza midomoni mwao tena kwa nguvu na yale maji yakiingia yanawaunguza tumboni hayo mwenyezimungu amewaahidi wale ambao ni waovu kwa hiyo ndugu zangu waislamu mambo ni makubwa sana kilichopo ni kumwomba mungu subhanahu wataala akatupa sisi twaa yeye na tukatokwa na roho hali ya kuwa tuko katika twaa ya mwenyezimungu subhanahu taala tusije tukapinga tukawa kama makafiri ambao mwenyezimungu subhanahu taala amewaandalia adhabu hii ndugu yangu mwislamu tumwombe mwenyezimungu subhanahu wataala an yajcalna min aladhina yastamicuna lqaula faytabiuna ahsana wailahuna aul lkum wsalamlikum rahmaah baakah i'm in love, I'm in love.